Sasa ili uweze kufanikiwa katika kuwa na ndoto kubwa, lazima mambo kama manne au matano yazingatiwe. Kwanza, ni lazima utambue kile kinachokupa amasa ya kufanikiwa katika kile unachotaka kufanikiwa kwacho. Kile kinachokuhamasisha. Kilichomhamasisha Paulo yalikuwa ni mambo mawili. Anasema bora kuishi, maana akiishi atahubiri. Lakini mwisho akasema ni heri kuondoka kwenda kukaa pamoja na Bwana. Na anasema naichuchumilia ile mede ya dhahabu. Jamani, Bwana asifiwe, mede ya thawabu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwamba kilichokuwa kinamhamasisha Paulo, mbele yake palikuwepo na thawabu. Mbele yake palikuwepo na taji. Na kwa sababu mbele yake palikuwepo na taji na palikuwepo na thawabu, basi ilimpa nafasi ya kupiga vita vizuri, kwa sababu kwenye mpango wake wa utumishi wake palikuwepo na thawabu, palikuwepo na kitu kilichokuwa kinamchochea, kilichokuwa kinamhamasisha ili kuendelea kutembea katika njia zilizonyoka. Sasa lazima ujue kinachokuchochea, kinachochochea huo mpango, kinachohamasisha huo mpango. Wapendwa, jina la Bwana nalibarikiwe. Kwa nini unataka kufanya hicho unachotaka kufanya? Unataka kufanya hicho kitu ili iweje? Ili nini kitokee? Ili nini kifanyike? Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Tuna ndoto kubwa ili Bwana atukuzwe. Nikusikie basi unasema amen. Ndoto kubwa ili Bwana afanye nini? Ili Bwana atukuzwe. Uwezi ukawa na mipango ukamtolea Mungu ukawa maskini. Unanisikia lakini ninachokisema? Jamaa, unanisikia ninachokisema? Sasa unajua wanasema chuma unoa chuma. Sasa lazima ujue kinachokuhamasisha. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu kile kinachokuhamasisha ndicho kitakufanya usikate tamaa kwenye huo mpango ulio nao. Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Lakini jambo la pili, lazima ufahamu hitaji lako. Nini unachohitaji? Na tukifika kwenye mambo ya hitaji, wa Filipi sura ya 4 ukisoma mstari wa 4 kwenda mpaka wa 8, anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo nitakuwa najua ninachokihitaji. Nikishajua ninachokihitaji, huu mpango na upeleka kwa Mungu, na mahitaji ya mpango husika na upeleka kwa Bwana. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba mafanikio yanayotokana na kumjua Mungu umjenga mtu na kanisa. Narudia tena. Mafanikio yanayotokana na mtu kumjua Mungu umjenga mtu mwenyewe pamoja na kanisa. Narudia tena. Mafanikio yanayotokana na mtu kumjua Mungu, haya mafanikio yatamjenga mtu mwenyewe na yatalijenga kanisa la Bwana. Ndio maana yule aliyemwandikia Gayo anamwambia ufanikiwe katika mambo madogo. Jamani, ufanikiwe katika mambo machache. Anasema ufanikiwe katika mambo nini jamani? Yote. Kama nini lakini? Kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo tunachoomba sisi hapa msewe, hapa ni kwamba tuwe na mafanikio yanayotokana na kumjua Mungu vizuri. Kwa hiyo nijue ninachohitaji, na nikisha kijua nitamwambia Bwana. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Na asubuhi nikasema mara nyingi watu wenye mipango wana mafanikio kuliko wasio na mipango. Panga. Jamani, panga. Wapendwa, panga. Weka mpango
Hivi unaposema eh mimi bwana sija Mungu sija ajanibariki unapima wapi? Umetumia kipimo gani mpaka unasema hivi? Weka mpango. Tena mpango wenyewe uwe mkubwa. Mpango wowote lazima uwe mkubwa kuliko uwezo wako. Ili umhitaji Mungu akuwezeshe, maana wewe mwenyewe uwezi. Nikusikie basi unasema amen. Nilikuwa nasema ibada ya kwanza kwamba kuna watu wengine inabidi mrudi mumuulize Mungu. Kuna inawezekana hicho kitu ulichokisomea hicho sio cha kwako. Ulisoma kwa kusema ipi inalipa? Kozi gani inalipa? Wasomi si mnaelewa? Eh? Kozi gani inalipa? Na mwingine ukataka kusoma kozi fulani baba na mama akwambia hiyo hainaga ajira hiyo. Sasa kama ulisoma kozi fulani inalipa, maana yake ukwenda kwenye lile kusudi. Na kama ukwenda kwenye lile kusudi, mwambie Mungu akupeleke kwenye kusudi lako. Kwa sababu mimi najua kwamba kuna uwezo fulani Mungu amekupa. Nikusikie basi unasema amina. Nikusikie basi unasema amina. Sisi tulipokuwa darasani kuna jamaa mmoja tulikuwa tunamuita mwalimu. Alikuwa anapenda kuandika ubaoni yule jamaa. Mwalimu akiondoka yeye anaanza. Tukaanza kumuita mwalimu mapema tu. Mwalimu. Mwalimu. Na mpaka leo ni mwalimu. Kwa sababu sasa angesema kipi kinalipa? Akaenda akasoma afya, sio eneo lake. Nikusikie basi unasema amina. Sasa ipi inayolipa? Nikaisomea hiyo inayolipa. Alafu haijanilipa. Nifanyeje? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lazima nifahamu hitaji langu. Lakini jambo lingine ni lazima nijenge nidhamu ya ufuatiliaji. Hebu sema ufuatiliaji. Hebu sema tena ufuatiliaji. Nikusikia unasema ufuatiliaji. Watu wengi wamekuwa na mipango mizuri. Kumbuka nasema na wewe alafu tutaomba. Watu wengi wamekuwa na mipango mizuri lakini sio wafuatiliaji. Na kwa sababu hiyo tunakosa watu ambao ni maexpert wa vitu. Kwa sababu umefanya hii kidogo umeacha. Umefanya hii kidogo umeacha. Umefanya hii kidogo. Na watu wengi wa Mungu wako hivyo. Wa Pentecoste wako hivyo. Yaani anataka akipiga tu magoti akamwambia Mungu rrrre, akienda imetoka, imeenda. Sasa mimi maombi mengine mnanichosha. Leo umekuja una mpango fulani tumeomba wiki hii. Wiki ijayo umeleta mpango mwingine. Wiki nyingine tena umeleta mpango mwingine. Wiki nyingine tena umeleta. Baadaye umepotea. Ulipokuja kupotea nafikiri unaendelea na mpango ule, umeleta tena mpango mwingine. Sasa unakosa mashiko. Tunataka watu ambao wanaweza kufuatilia kitu kimoja kwa muda mrefu mpaka hicho kitu kikutoe. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima uwe ni mtu ambaye unafuatilia. Asubuhi nilikuwa nasema habari za Daudi. Daudi rafiki yangu huyu, huyu boda boda. Daudi ameanza anaendesha pikipiki za watu leo na ile. Mchungaji ombea hii hapa. Mchungaji ombea na hii, ombea na hii, na ombea na hii. Baadaye Daudi akanifurahia, siku moja akaja sema, "Pastor sikiliza. Biashara ya kuendesha pikipiki za watu imeisha." Umemsikia? Alafu anamaanisha, yani kale ka jamaa kamenifurahisha mimi. Umekambia vipi? Anasema nimeingia mkataba na mtu, mkataba huu hapa, weka mikono hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Amri nyingine nazipenda mimi. Weka mikono hapa mchungaji, ombea huu mkataba hapa. Na natakiwa kupeleka pesa fulani kila wiki, naamini nitapeleka zaidi kwa imani. Jamani, Bwana asifiwe. Daudi bwana amepiga kazi, sasa hivi aendeshi pikipiki ya mtu, yeye mwenyewe boss. Yaani namtolea Daudi mfano mimi,
kwa sababu ni mtu ambaye nimemuona tukiwa tunaenda hivi. Mchungaji ombea hapa. Sasa inatakiwa sasa Daudi anafikia mahali anakuwa mwenye boda boda, mtu professional. Eh? Sio unaendesha mteja unampoteza au una business card zako hapa. Tuko pamoja? Unamuendesha mtu mkifika mwisho unasema wakati mwingine ukinihitaji unaweza ukanitafuta kwa namba hii hapa. Alafu kisha jenga soko kubwa sasa. Na wale wote wengine unawapa business card zako. Kwa hiyo anapiga akipiga namba haya pikipiki namba 5 nenda chuo kikuu. Hiyo ndio akili, ndio ufahamu. Unajua Mungu ametupa hii hapa tuitumie. Atuendi tu kwa roho tu. Roho bila akili hesabu hazijatimia. Roho unganisha akili sawa sawa na kutimia jambo lenyewe. Sasa usituambie kwamba yani kwa kweli mchungaji nina siku 90 za maombi lazima nitoke. Ni kweli upako utaupata na kwenye mkutano ukikooa tu pepo zinatoka. Lakini pesa haijaja. Huo ndio ukweli nakwambia. Lakini Biblia inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Kwa hiyo nitaomba alafu nitatafuta. Nikusikia unasema amen. Nitaomba, nitakesha, nitapiga 90 lakini ninatafuta. Lazima Mungu amekupa nguvu, lazima ufanye kazi. Sio kila siku tu, eh? Umepiga tai alafu natunyanyulia na mabega hapo, eh? Alafu na vijana mna shida, yani eh? Unatunyanyulia kidogo pale alafu na kiatu kinawaka kule chini, eh? Alafu kazi hamna. Lazima kazi zifanyike. Kuna mtu ananielewa? Enzi zetu sisi palikuwa na vijana ambao wanapenda tai asubuhi kabisa ametwanga tai. Eh? Niliwahi kuambia hapa, niliwahi kupata tenda kusupply majani kwenye kiwanda kimoja, walikuwa na supply chupa Zimbabwe. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji majani kwa ajili ya packing za chupa. Eh bwana, nikaenda kule nikashindana na Wahindi nikawashinda. Nikapata ile tenda. Bwana, nilikuwa napiga maovaroli yangu na malori. Chanika tuna supply majani kwenye kiwanda. Wakati ule nilikuwa nimemchumbia huyu scholar huyu. Jamaa wakaanza kusema, jamaa amefilisika analisha ng'ombe wa Wahindi. Eh? Sasa kwa sababu mke wangu akufuata hela, namshukuru Mungu ule dada alikuwa ameokoka vizuri. Jamani bwana, amefilisika. Lakini wale wakija wananibomu hela za kula. Wale jamaa amekwisha. Sasa mimi natenda kwenye kiwanda Kio Limited. Kiwanda kinachosifika, chupa zote zinatoka pale. Nimembiti Muhindi chini. Bwana kanipa tenda, mwana wa mfalme. Jamani haleluya. Nikiingiza magari yangu 15-20 kwa siku, aisera ninayolipwa huwezi kuamini. Lakini hawa jamaa wengine tai. Lakini wanapiga huku. Mwisho anasema mzee, unajua tuko tu hapa kijiweni, hamna chochote. Mimi naamini katika kuweka malengo na kufanya kazi. Nikusikia unasema amen. Lakini ili uweze kupanga mpango wowote na ufanikiwe, sisi wa Pentecoste kwenye mipango tunaweka na imani. Napanga mpango wangu kwa imani. Haleluya. Naanzisha kiwanda kwa imani. Naanzisha ufugaji kwa imani. Jamani haleluya. Maana lazima uwe na pesa ziwepo ili kazi ifanyike. Upako wa ufufuo hauko kwenye sanda ya Yesu wala kwenye kaburi la Yesu, upo kwenye nguvu ya ufufuo wa jina la Yesu aliye hai, na kwa damu yake tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Sema amen. Kwa hiyo bwana, napanga kwa imani. Na Marko 9:23 inasemaje? Ukiweza yote yawezekana kwake aminini. Nikusikia unasema amen. Kwa hiyo tunapanga kwa imani. Na Mungu anataka ufanikiwe. Naomba nisome maandiko haya ukiwa umesimama na Biblia yako.
Mungu anataka ufanikiwe. Na ushahidi mimi ni nao. Jamani Bwana asifiwe. Kumbukumbu 39. Kumbukumbu 39. Naomba fungua Kumbukumbu 39. Mungu anataka ufanikiwe sana. Kumbukumbu 39. Tisa. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yako yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ngombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba zako. Jamani Bwana asifiwe. Hapa anasema Bwana atakupa wingi wa uheri. Jamani haleluya. Na mingoja ni tabiri kidogo hapa. Bwana akupe wingi wa uheri katika jina la Yesu. Bwana akupe wingi wa uheri wewe binti yangu. Bwana akupe wingi wa uheri wewe kijana wa kike. Bwana akupe wingi wa uheri ewe wa mwanamke. Bwana akupe wingi wa uheri ewe mwanaume. Bwana akupe wingi wa uheri katika jina la Yesu aliye hapa. Najua wakati mwingine kwa sababu tuko mwilini ni rahisi sana kuamini mkia wa ng'ombe wa mganga kuliko kuamini neno la Mungu. Mimi nasema kwa jina la Bwana aliye hai, Bwana akupe wingi wa uheri katika maisha yako. Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Huyu ni Mungu ambaye anatamani tubarikiwe. Haleluya. Anatamani tubarikiwe. Nasema anatamani tubarikiwe. Kama ni nyumba nzuri, anasema utabarikiwa. Utajenga nyumba na kukaa humo. Sio ujenge ili urithishe. Najenga ili nikae humo. Jamani haleluya. Bwana akupe wingi wa uheri. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi namwamini Mungu kuwa na kanisa la washirika wenye wingi wa uheri. Wingi wa uheri. Wingi wa upako. Wingi wa mali. Wingi wa kuishi siku nyingi. Jamani haleluya. Hakuna kufa mapema kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe siku nyingi za kuishi. Jamani haleluya. Tuwaone wazee kama akina mzee Moto, bado wana nguvu zao na siku zinakwenda, lakini bado nguvu zao wanazo. Jamani haleluya. Tuwaone wakiwa bado na maono. Ni mzee moto, nataka wastaafu wote wawe kama wewe. Hakuna kustaafu alafu eti hakuna maono tena. Mzee Moto anasema gadi nyeusi alafu ajifungie humo ndani. Alafu unafanya mchezo nini? Bwana akupe wingi wa uheri kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana nalibarikiwe. Unajua kuokoka, hatujaokoka tu kwamba tunakaa kana kwamba tuko msalabani kama tumefiwa hivi. Bwana anataka tupe wingi wa uheri. Bwana anataka ufurahi. Jamani haleluya. Bwana anataka ujisikie vizuri, na ndio maana maandiko yanasema anataka kujisifu ajisifu kwa sababu ana Kristo, anamfahamu Mungu. Nikusikia unasema amen. Lazima tujidai Bwana. Hata kama sina kitu, lazima nijidai. Maana mtaji wa Yesu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Bwana akupe wingi wa uheri katika jina la Yesu. Naona shetani anataka kupindisha jambo hili. Nasema Bwana akupe wingi wa uheri katika maisha yako. I say. Yaani hata mimi Mungu ananipa wingi wa uheri. Jamani, amen. Nimekuwa namwambia Mungu nataka kuishi sana. Sana. Jamani, haleluya. Maana naona ndio kama nataka kuanza kuhubiri sasa. Nataka kuishi sana. Afu nilikuwa nadai na afya. Nataka kuwa na afya nzuri. Nifanye hii kazi. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Nampenda mke wangu, ananitabiria kana sema mume wangu lazima uishi miaka ya kutosha. Nyumbani kule tabiria neni ya kutosha. Sio lazima nabii atoke mbali, huyo mke wangu. Lazima uishi. Bwana akupe wingi wa uheri kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana akupe maisha marefu kwa jina la Yesu. Bwana akupe amani na furaha. Na Bwana akupe mbaraka katika maisha yako. Na Bwana akupe hekima na busara ya kuweka mipango. Na Bwana ibariki mipango yako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Umekuja kuabudu nasi kwenye ibada hii. Lakini hujaokoka kabisa, hujaokoka. Na unasema mchungaji nataka kuokoka. Nataka nimpe Yesu maisha yangu. Nataka Yesu akusamehe. Unataka Yesu akuponye. Unataka Yesu akukomboe na mauti. Unataka Yesu akukomboe na jehanamu. Unasema nataka kuokoka leo ni leo. Siondoki humu ndani mpaka nimeokoka. Nyosha mkono wako juu nikuombee. Nyosha kabisa mkono wako juu. Hujaokoka, uko hapa ndani. Hujaokoka, uko hapa ndani. Ni nafasi ya wewe kupatana na Mungu. Hujaokoka, na kama hujaokoka unataka kuokoka, njoo hapa mbele nikuombee. Masela ni makeroni waina mbeleza mko. Hujaokoka. Hallelujah. Aleluya, aleluya, amen. Wewe ni Mungu unayesamehe dhambi. Baba, angalia Bwana binti huyu ambaye ameokoka kwa machozi leo. Baba, namweka kwako mikononi mwako. Roho za giza hazina mamlaka. Mapepo hayana mamlaka. Uchawi hauna mamlaka. Baba, kama ulivyomfungua toka dhambini, fungue toka katika kila nguvu ya giza, roho chafu za giza na majini yote yaanze kuondoka, yaanze kuondoka. Haya majini, sikia, sikia majini, haya ondoka, haya ondoka, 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 haya majini ondoka, toka pepo katika jina la Yesu. Mungu Baba, litukuzwe jina lako, maana Bwana wewe unaweza, maana Bwana wewe unasikia, kwa jina la Yesu. Toto mdogo huyu namweka Bwana mikononi mwako. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye unaweza, ambaye unasikia, kwa jina la Yesu. Toto huyu Bwana, wewe Bwana namkabidhi kwako mikononi mwako. Maana wewe ulisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na wewe namweka mtoto mikononi mwako kwa jina la Yesu. Amen. Jamani, hebu tumpigie makofi Brian. Brian ameokoka. Wazazi wa Brian hawako hapa, lakini amekuja na ameamua kuokoka Brian. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.